Na Herugu Kangatta, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba mlima Kenya sasa hivi mambo yamechange na Rais William Samoei Ruto anafaa kuaddress mambo kama high cost of living na mambo mengine ambayo wananchi wanalalamikia, kama anataka mwaka 2027 bado wamchague tena, kwa sababu kulingana na Kangatta anasema kwamba sasa hivi ground huko mlima Kenya imechange kabisa, na watu wengi ambao walimchagua Rais William Samoei Ruto sasa hivi wako na hasira na wamekasirika na uongozi wake, kwa sababu wanasema kwamba mambo mengi ambayo alikuwa anayasema hajatimiza kufikia sasa, na hivyo ameamua kuruka upande mwingine wa Azimio la Umoja, ambao tayari sasa hivi wanaendelea kukusanya zile signatures milioni 10 wakisha kwamba wamemtoa Rais William Ruto kwa ofisi. Hii habari ya Irungu Kangatta, mtazamaji, inakuja wakati ambapo hata Miguna tayari jana alimuonya William Samoei Ruto kwamba aangalie mambo ya high cost of living, kwa sababu wa Kenya sasa hivi wanalia na